Mzaliwa miaka 44 iliyopita, Skomena msikilizaji anakiweka kipenga baina mdomo wa chini na mdomo wa juu. Anahitimisha shughuli hapa katika uwanja huu maarufu kama Estadio do Sport Lisbon. Alikozaliwa Semedo, beki wa Barcelona, leo amekiona kimbembe kwa nyumbani. Bayern inaingia nusu finali itakapocheza na mshindi wa mechi ya hiyo kesho baina Man City na Lyon. Bayern msikilizaji inaifanya Barcelona kuwa timu ya pili ilivyoipiga Porto mwaka 2015 magoli matano kipindi cha kwanza. Bayern msikilizaji inaipigisha magoti Barcelona msikilizaji wangu. Bayern ilichokifanya leo hii msikilizaji imeitandaza, kuitembeza, kuirindima na kuipaka tope Barcelona robo finali. Utadhani ni mchezo wa hatua ya makundi. Wachezaji wa Barcelona natamani ardhi pasuke. Kipindi kinamalizika hiki, wanapigwa magoli manane kwa mawili, sio matuta ya penalti. Si mchezo wa tenisi huu msikilizaji, ni mchezo wa kabumbu. Mula miongoni mwa wafungaji, Lewandowski akifikisha goli la 14. Msikilizaji yogope Bayern kwa namna ilivyompakata, kumlegeza na kumtoa ute huyu Barcelona. Ndivyo ambavyo msikilizaji wangu na uchumi ulivyo. Anakutembelea mgeni, huna chochote msikilizaji, hata ndururu mfukoni, unakwenda kwenye kioski cha mope, unamwambia niandike kwenye daftari, nipe mayai mawili angalau mgeni wangu wale nitakulipa. Ukishakaanga msikilizaji, ukileta chakula mezani, anakwambia mgeni uwasili mayai full time.